No. Mtazamaji uongozi bora. wa TV Sibuka na msikilizaji wa redio Sibuka FM, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Hoja Mwalimu Lwaitama, na leo basi ni kipindi cha kwanza kabisa katika mwaka huu 2013. Tunaangalia, tunatazama yale yaliyojiri 2012. Ni vitu gani tunaweza kujifunza? Kama ulivyomsikia mwalimu hapa, ametoa mifano angalau matukio mawili, lakini katika haya yote ni matukio ambayo kwa kweli Tanzania haijawahi kutokea. Na sana sana mimi naweza ngasema tukio ambalo limegusa tasnia yetu hii ni tukio la kwanza kwa Tanzania mwandishi wa habari kuuawa eneo la tukio ama eneo ambalo alikuwa anatekeleza majukumu yake. Ni swala zito na ni swala la kujifunza, kama mwalimu alivyosema viongozi wetu kwamba jamani, yale yaliyojiri 2012 tuyaache na tujifunze kuanzia hapo na kuendelea, ili basi nchi yetu iendelee kuwa nchi ya amani na utulivu. Namba yetu ya simu ni 0752353788. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi kadri uwezavyo kwa wewe ambaye unatusikiliza, lakini kwa wewe ambaye unatutazama, namba yetu ya simu ni hiyo inayopita chini ya runinga yako. Niko na Mwalimu Lwaitama, tunajaribu kutazama mwaka 2012 ni matukio gani ambayo yalitokea yakagusa hisia za watu, yakaathiri familia, yakaathiri taifa kwa ujumla. Na ni matukio hayo ambayo mwalimu amezungumza, hayo ni makubwa, yapo mengine mengi. Kuna nyingine kama utakumbuka mtazamaji na msikilizaji, kuna lile la kuzama kwa meli, mamia ya watu walipotea. Lakini ni ukiangalia sababu zake mpaka leo tume imeundwa, unaona kwamba hata serikali yenyewe, tume hiyo imekiri kabisa kwamba kuna wakati mwingine uzembe unatumika mwalimu. Kuna vitu vinakuwa vinatokea, kwa mfano swala la ile meli, kwa mfano kujaza abiria mzigo, meli ilikuwa inasemekana kwamba imeshachoka. Inasemekana kwamba ile meli ilikuwa imedump huko, ndio huyu jamaa akainunua ikaje ikasafirisha watu, lakini kwa kule kwa wenzetu ilikuwa tu. Kwa hiyo unaona kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, vilimetokea mwaka 2012, tunapata kujifunza mwalimu. Na kwa hiyo kwa hilo actually hilo la meli na haya mauaji ya raia na kuumia na kupata majeraha kwenye barabara zetu, maana kila kukicha utasikia watu wamekufa barabarani. Nafikiri ni mapungufu wakati mwingine yanayotokana na jinsi tulivyojipanga kutoa huduma za usafirishaji katika nchi zetu. Reli zetu hasa Tanzania zimeterekezwa kiasi fulani, nafikiri ni zile ambazo za zamani na miundombinu yake imechakaa, na barabara ndizo hizo finyu na ndizo hizo zinazotumika kubeba mamizigo ambayo yalitakiwa kubebwa na treni, na ilitakiwa kubebwa na reli ambayo inaweza kabeba mazito, lakini sasa inabebwa na barabara. Matokeo yake yani kwenye ndani ya mabarabara humu kuna maroli kila siku, kila ajali inahusishwa na roli yani kuepana na roli au kufanya jambo na roli. Kwa hiyo lakini hata hizo meli mara mbili inaashiria vile vile ambayo upande mwingine kulikuwa kwa tukio mwaka jana ambalo ni zuri, yenye kuashiria labda mambo mazuri huko mbele ya safari, kuzinduliwa kwa makao makuu ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Arusha, ambayo ilijengwa na Wajerumani na kwa hiyo ilikuwa ni, kwangu mimi ilikuwa ni jambo lenye kuashiria tunako kwenda. Sababu tunako kwenda ni lazima iwe ni kwenye shirikisho la Afrika Mashariki, kwenye ushirikiano mpana zaidi kiuchumi na kijamii wa watu wa Afrika Mashariki, kwenye kutengeneza uchumi mpana utakao ruhusu uwekezaji kwenye usafiri majini mpana mkubwa, ambao huwezi kwenda unaenda kuokoteza vimeri vilivyosha tupiliwa mbali unakwenda kuvileta, kwa sababu ni Zanzibar yetu yenyewe, au ka kampuni ka watu watatu wanne ndio wanakaendesha na meli ziko chache. Lakini tukipiga nyuma mawazo, hata wakati wa mkoloni ilikuwa kwa tulifika mbali, tulikuwa tumeweka hata na huduma za reli nzuri za Afrika Mashariki. Afrika Mashariki ilikuwa kwa na reli nzuri yenye uwekezaji mzuri, kwa sababu ni pana, ni Afrika Mashariki. Ilikuwa kwa huduma ya meli kwenye maziwa na kwenye bahari, ambayo ilikuwa ni pana, ni nzito, yenye uwekezaji mzito, ambayo yani unaweza, uwekezaji mzito ndio unaruhusu kutokwenda unaokoteza
vimeri ambavyo vimeshatupiliwa na watu wengine. Kwa hiyo lakini vile vile uwekezaji wa namna hiyo ndio unaruhusu kwamba inakuweko mizigo mikubwa mikubwa inapelekwa na reli inayofanya kazi ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa. Tulikwenda sisi kama Tanzania kuwatafuta sijui watu kutoka India wawekezaji, tukaingizwa mkenge, tukaishia hata kulipa mishahara ambao wao walitakiwa kulipa mpaka wakaondoka. Kwa hiyo hii yote ni mwaka jana. Hii ni yote ni mwaka jana ambaye mimi nafikiri upande mmoja ni matukio ya huzuni hayo ya you know, vifo kwenye barabara, vifo kwenye kwa sababu ya vyombo vya usafiri vya majini na nani na barabarani. Hiyo mimi nataka kuhusisha kwanza na Afrika Mashariki. Kwanza Afrika Mashariki, ukitengeneza Afrika Mashariki, hiyo you know, ndio nasema tukio la faraja kama lile la tume ya uchaguzi, I mean tume ya katiba. Yani hiyo ni ishara nzuri, yani kwamba yani tumeweka sasa miundombinu mizuri. Hiyo makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ina sehemu ya bunge, ina sehemu ya kama ukiamua kwamba yani kuweko mawaziri wakae Arusha, wanaweza kukaa sasa. Wakati zamani walikuwa na kaa kwenye ofisi vya kuazimazima. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba mwelekeo wa hizi nchi zetu wa kuondoa umaskini, wa kutengeneza uchumi mpana unaoweza kukidhi mahitaji kwenye usafiri, kwenye hata uchumi, kwa sababu wakati mwingine watu wanafanya vitu vya ajabu, hata na ile kwamba tunatumia boda boda. Yaani ni kwa sababu ni shida tu. Sio usafiri, yani huo sio usafiri hasa kwenye miji. Mimi unaniona wewe ni boda boda, ni kitu unapeleka wewe mwenyewe tu, yani binafsi unayo baiskeli yako, pikipiki yako. Ukitaka kuitumia unaitumia, lakini haiwezi kuwa ndio usafiri wa kawaida ndani ya mji. Lakini kwa sababu yani uwekezaji kwenye sekta ya usafiri, usafiri na uchukuzi wa umma ni mdogo kwa nchi ndogo ndogo moja moja. Lakini ungekuwa unachukua Afrika Mashariki nzima, tukikumbusha tulikuwa na ndege ya Afrika Mashariki, kuna kuweko meli za Afrika Mashariki, kulikuwa kuweko mabarabara ya Afrika Mashariki, kuweko na reli ya Afrika Mashariki, tungekuwa leo hii atuka msangomano wa maroli yanayobeba mizigo na kila barabara. Kwenye barabara huko kuna sijui hii mahali wanasimama kila mahali sijui kuwesa mizani ambayo ni kero, yani kwa biashara wanapima mzigo, kwa sababu mizigo yenyewe siku zote lazima ipite barabarani kwenye roli ambayo ilitakiwa kuenda kwa reli, lakini reli haipo. Unanielewa? Kwa hiyo na ndio nasema kwangu mimi jambo ambalo wa Tanzania tunatakiwa kujikumbusha, yani siku zote mimi napenda tukumbuke mambo mazuri.